بسم الله الرحيم أجل لويت مويزي أصبحين مبما نم شكور مليزي أمن ناكل جما لويك ويت كيبيزي رمضاني أرجي Vipi tutaipokea miezi imekatika, masiku yamepotea, mwaka nao kadhalika, hivi unajisongea. Ramadhani shafika, nayo yatutembelea. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Pindi inapoingia, twajifunga kwa ibada, mengi tukiapania yasiwe kwetu baida, makosa tukijutia kutorejea abada. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Ni mwezi wenye thamani kwa kila mwenye imani, imeshuka Qur'ani, malipo yake jamani, nayo hayana kifani akhera na duniani. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Yapi ni maandalizi mwezi ukikaribia? Tusijefanya ajizi hadi utapoingia, ovu kushika mizizi, mbeleni tutajitia. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Tuanze na toba njema, huku tukiazimia kufanya yaliyo mema, machafu kujifutia. Mahesabu ni mapema, jioni kumalizia. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Swala nazo tuzishike mapema, ninakwambia, usijepiga mateke, usubiri kuingia. Malengo yako yafike, kuswali ndani sawia. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Swala ni ya siku zote, ametujuza jalali, dua nazo uzilete, ukipupia halali. Fadhila tuzitafute, hima hima na kujali. Ramadhani yarejea, vipi tutaipokea? Huzuni tele moyoni, siwezi tena kusema,
Chozi la dondoka chini na huku nikitetema. Fuga yataka imani, tujifunzeni mapema. Ramadhani vipi tutaipokea?